Ikiwa wakati wa kuingia darasani, na jana mwalimu Gatonye alianza kutufunza jinsi ya kuyatambua mataifa kwa lugha ya ishara. Jana, na hasa mataifa ambayo sasa hivi yamesalia kwenye robo finali ya kombe la dunia. Na hiyo jana ulikuwa umeniambia ni kueleze lazima leo kwamba yani Uholanzi, ni kwamba mimi nasapoti ama mimi ni shabiki wa Uholanzi, kwa hivyo leo darasa lazima mwalimu ulisikia mwanafunzi analazimisha mwalimu. Lakini naomba kwa leo tusifanye tusisome Uholanzi, kwa sababu kuna watazamaji ambao tayari walikuwa wanataka kujua Brazil na pia walikuwa wanataka kujua France kwa lugha ishara. Alafu wiki ijayo basi tutaweza kujifunza mataifa mengine ya matimu ambazo zimesalia kwenye dimba hili la kombe la dunia. Hivi leo ningependa tujifunze France, ambayo bila shaka ni timu ya wengi. France. Najua kuna wengi wanaitakia ushindi France, na pia kuna vile Brazil. Mimi sijui nitakuwa upande gani, lakini wacha tusubiri. Asante mtazamaji. Wanasema kwamba Afrika kumebakia mataifa mawili, Morocco na Ufaransa. Kumbuka mtazamaji, haya yote ni kuhusiana na kombe la dunia, World Cup. Naam, bila shaka. Na mtazamaji, kabla sijaondoka ndani ya studio, nikipitia jumbe ambao nimepokea hapo awali, ni kutoka kwa mtu anaitwa Muhammad na wenzake katika, wanasema hoteli moja inajulikana kama Shabs pale Parklands. Wanasema kwamba wanatutazama kuanzia mwanzo wa taarifa hizi hadi mwisho, na kila siku hawakosi kutazama KBC. Kisha ananiambia msalimie mwalimu Gatonye. Aha, na tafadhali umlete mwalimu Gatonye pia aje aunje mapochopocho yetu. Haya, ni tafadhali. Asante sana Muhammad, asante sana mtazamaji kwa muda wako kutazama taarifa zetu jioni ya leo. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo siku ya Jumatano na Alhamisi hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Nakutakia weekend njema. Kuanzia kesho. Naitwa Beatrice Gatonye. Mimi naitwa Ahmed Jumabalu, ukipenda niite AJB. Mwenzetu wa lugha ishara ni Byron Abuli. Asalamu alaikum.